Halo Maki wako. Sema Onsongo. Nataka kukuuliza swali hapa. Uliza kabla hujasahau. Unachifanya mwanahabari wewe? Siku hizi sisi tumekuwa wanahabari. Comedy tumekuachia wewe. Na watu wanakujua wewe ni celeb. Si ndio, si bado mimi ni celeb. Ulikuwa unafuata maneno ya Oscar Sudi. Yes! Sudi tulimfuata paka huko Dubai huko na alikuwa ameenda na hustler. Ilisifika wapi? Utafuatilia watu mako utakaifa tu. Kaa celeb. Mimi nimekuacha. Take care. Hey!